chumba kwanza anajua anaendelea. Maro. Safi mzima. Amna bwana, unajua ile pale amelala ndio maana simu. Mimi nakupenda wewe bwana. Acha nayo wewe, mimi nakupenda. Yaani ndio kila kitu kwangu kama shamba. Yeah. Ah, lazima uje nyumba, lazima uje. Mimi acha nani ndio lazima atoke. Amna. Mtandao dogo, mtandao uko unasumbua. Na maana mwana ni mnyamaza. Sasa baadaye basi. Loli. Pilia hapa tunaenda kanisani. Bwana. Ni kweli mwanamke ana gani? Ni kila Jumapili tunaenda kuongozana wote kanisani. Kuna nini kanisani? Sasa tukienda wote kwenda kama wewe unaenda, nenda. Mimi nitabaki. Kama mimi nitaenda, wewe utabaki. Lakini hatuwezi kuongozana kwenda wote kanisani. Jumapili dia waga naniaga anaenda kanisani, anaenda kanisani kila Jumapili anakuja. Hata ikipita pia kaja. Mwezi. Jumapili.
kanisani. Unafanya. Mama kuja hapa. Mbona kila siku nimechoka? Yaani vitu ninafanyia ni vingi sana. Kwa hiyo mama kuja tena kama hii tulivu professional yangu. Maana kila siku mimi nimeonyesha upendo wangu juu yako, lakini wewe hunithamini. Yaani kila siku unanionea, kila siku mambano, kila siku mwanadamu anaishi. Kwa hiyo nakujaga hapa ili ni fresh tu. Ni amani ili nipate moyo wangu upate amani. Lakini wewe ah, kwanza kabisa na msamaha. Lakini pia nabidi uoneshe hisia kwa mtu ambaye unampenda. Sababu unanipenda mimi, so inabidi uoneshe hisia kwa mimi. Ili nijue kama uko wakati gani, kama una furaha au una hasira au una huzuni. Basika nikaonesha una furaha afu kumbe una huzuni. Au una furaha kumbe una huzuni. Hapana. Remember to there's no embarrassment in showing emotion for someone you love. Show emotion for me. There is no embarrassment in showing your emotion to other person you love, because relationship without emotion is nothing. Show emotion to the one you love. Don't treat bad your love, and trust your love. That is life.